au kwenye mashindano ya CAF wale watu kuwaona inakuwa ni ngumu kwa sababu ligi yao inaonyesha kwanza Supersport alafu pili mazingira ya Supersport kwa hapa nyumbani kwetu unaona yamekuwa magumu, lakini pia tumepata mkombozi Azam TV, tumeweza kuwafikia hawa wachezaji wenye vipaji vikubwa mwilini mwao kama wakina Skudu. Tumeona mechi, unazungumzaje mchezo wa Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs? Kwanza nilipongeza benchi la fundi chini ya kocha wameweza kutupa ile hamu ambayo tulikuwa tunahitaji ya kujua kwamba hiki kitu ambacho ni kizuri. Zimekuwa pande kama mbili, dakika 45 ya kwanza, dakika 45 ya pili. Kocha amefanya maingizo mapya na pia ametengeneza vikosi viwili ambavyo vinaweza vikawa vinafanana, lakini pia tulikuwa tunaangalia sana kwa upande wangu pale chini panaweza kutembea vipi kwenye carpet hususa upande wa mpira midfield na vitu vingine. Kwangu kiingizo la kwanza ambao ndio kikosi cha kwanza kimenipa kitu fulani hususa kwenye maingizo mapya. Ukizungumzia Mkude ambaye kamiliki dimba, hii nasema ni tunu ya nyumbani. Tunu ya nyumbani ni Mkude ambaye kaifanya kazi vizuri sana. Lakini pia Nixon Kibabage na Skudu wameweza kufanya kitu kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Hivyo basi niseme katika upande wa dakika 45 kwangu mimi sina swali, lakini pia dakika 45 za pili kiu kubwa nilikuwa nahitaji sana niweze kumuona Gifti au Freddy, kwa sababu tulikuwa tuna ugonjwa wa katikati pale, ndio maana mara nyingi sana tulipokuwa tunamtumia Bangala alikuwa anacheza namba 6, lakini hapa katikati tukawa tunakosa. Lakini tulipompata Baka pia ilikuwa ni jambo zuri, lakini leo umeangalia pacha iliyogongwa ya Gifti pamoja na Baka, kwangu mimi nimefarijika sana kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ndio hicho ambacho nimeenda kukitegemea kwenye upande wa maingizo mapya. Jonas Gerard Mkude na Mungu. Ndio ndio. Mechi ya kwanza akiwa na jezi ya Young Africans, akiwa mwana Yanga, kisindikwa njano na kijani. Unazungumziaje alichokionyesha Nungu Nungu? Mimi niseme tu nabii akubariki nyumbani. Unajua tunao wachezaji wazuri sana, hususa mmoja wapo huyu Jonas Gerard Mkude. Ni mchezaji mzuri sana ambaye katumika vizuri kwenye timu ya taifa na timu ambazo alikuwa anachezea, lakini kitu ambacho leo kaenda kukionyesha ni kikubwa zaidi, kwa sababu tulikuwa tunategemea dimba lile ambalo laweza kutulia kama ulivyoliona aliyocheza Ucho na pamoja na Shua Boy kipindi cha pili, lakini yeye kaweza kutuliza timu, kacheza vizuri na pia kaweza kuichezesha timu. Kwangu mimi sina shaka kabisa na huyu Jonas Gerard Mkude. Tumepata mchezaji mzuri ambaye anaweza akafiti kwenye nafasi ile ambayo tulikuwa tunahitaji. Angalia maingizo mapya yote ambayo yameweza kuingia, lakini kwenye upande wa Jonas Gerard Mkude kafanya kitu kizuri ambacho tulikuwa tunakitegemea wananchi au wa mashabiki wa Yanga Afrika. Hamna striker tunaona pale. Ndio. Musonda anapata taabu. Naam. Una nini la kuambia viongozi, rais wa Yanga Hersi Said, swala la striker mfungaji? Naam. Ukisema striker yani ni mtu ambaye anacheza nafasi ile ya kuweza kusema kwamba ndani ya hapa Tanzania tulikuwa na mastreka kama wasiopungua watatu akiwepo Boko, japokuwa huko upande wa pili, lakini alipokuwa anatumika kama striker unaona kama mbavu kama hilo. Lakini siwezi nikasema kwamba hatuna striker na wakati magoli yanafungwa. Striker ni nafasi ya uweza kusimama na kuna jinsi mwalimu atakavyomtumia. Unajua mara nyingi sana mpira kwetu sisi umeshabadilika au dunia nzima umeshabadilika. Inawezekana tukawa hatuna striker yule ambaye anahitaji kusimama na mpira kwa muda mrefu, lakini tukawa tunao wafungaji. Mfungaji akawa ni kiungo au Mbappe wa Bongo ambaye kaja leo, unaona aweza kutoa assist na Kennedy Msonda kashaweka. Na pia Kennedy Msonda ni mchezaji mzuri ambaye tumeweza kumtumia ndani ya msimu uliopita, aliingia ingizo jipya alisha dogo, lakini vitu alivyovifanya ni vikubwa sana. Tumecheza na Maluma kafunga goli zuri, lakini pia kafunga goli la finali ya Azam Federation pale Tanga. Kwa hiyo kwangu mimi bado sina mashaka sana, kwa sababu benchi la ufundi linapohitaji kumtumia mchezaji anatumika pale kwenye sehemu sahihi. Kwangu mimi siwezi nikasema kwamba rais tunahitaji kwamba tunamhitaji striker aweze kusimama. Unajua mara nyingi sana mashabiki au wachambuzi wa mpira au wale wanaojua mpira mara nyingi sana pengo likishatoka wanatakaga wapate pengo linalofanana na yule. Tunaweza kusema tumemkosa striker mzuri Fiston Kalala Mayele. Siwezi kusema kwamba ameshapewa thank you na kaondoka, basi kiatu chake kitavaliwa na nani? Ndio maana tunaenda tunafananisha labda
akae Kennedy Msonda au akae nani. Lakini ukiangalia safu nzima au timu nzima ambazo zimetoka nyuma za Danga Afrika kama nyinyi ni wazoefu, tulikuwepo na Tambwe na pia tulikuwepo na kina Msuva, walitumika kama mawinga lakini waliweza kuchukua viatu au viatu vya mfungaji bora. Kwangu mimi bado Yanga ni ile asilia ambayo huwa tunahitaji. Ndio maana umeona tumesajili sehemu zile usika ambazo huwa tunatumia. Kwenye upande wa winga tumeleta mawinga wazuri, tukimjumlisha na Skudo pamoja na Mbappe na wengine ambao wapo wa Jesus Moloko na wengine. Kwa hiyo kwenye habari ya kufunga watafunga sana. Lakini lengo la kusema kwamba tunataka kushindikiza uongozi ulete striker wa kuweza kusimama kama magoli yanapatikana, why not tuweze kuwatumia hawa. Mimi nina imani kubwa sana na viongozi wetu, wanaweza wakaona mapungufu ya timu na pia wakafanya kitu kizuri. Huyu Mayele ambaye leo historia imekuwa kubwa sana Tanzania na Afrika na dunia nzima, ni viongozi moja wapo ndo waliomleta. Why not tusiweze kuwatumia hawa. Hawa ambao wamepata nafasi wanaweza kutumika vizuri, kama leo tumepata ushindi wa goli moja, lakini aliyefunga na nani? Ni Kennedy Msonda. Amesimama kama namba 9 pia amesimama kama namba 10. Kwangu mimi bado nina imani na timu yangu na tuweza kupata ushindi wa namna yoyote, kwa sababu kile kitu ambacho tulikuwa tunakidhamiria kukipata viongozi wetu wanao jicho la tatu kukiona.